Ede? Pagilie mi brand nani sana sana. Mi mungai val niambia unaona hiyo sauti yako Johnny. Bede word mungia ne. Bila shaka hapa wamekata Brooklyn Boys waende. Hapa ni Freshers Night. Itakuwaje? Watoke wa perform. Wamekata Brooklyn Boys waende nyumbani, wanataka lazima wa perform na kuambia. Wa perform tena. Lazima Brooklyn Boys waweze kuperform. Hapa nakwambia mpenzi mtazamaji, kumekuwa nari, kumeharibika hapa. Wamekatawa wasanii waende nyumbani, wanataka wote bila shaka waweze kuperform hapa. Watakubali kutoka? Watakubali kutoka kuweza kuperform? Hebu tuangalie mambo. Kumbuka yote yanapatikana Mumbia TV. Lazima performance. Lazima watu wamekata. Ukitazama hapo mpenzi mtazamaji, kumeweza kujaa watu, watu wamejaa, wako hapa hivi zaidi. Watu wanasema nini hapa? Tazama, lazima waperform, lazima waperform. Hiyo gari bila shaka. Huyo hapo hapo kati huyo ndio huyo. Nikawa nataka kupigana. Ndio fulani mwingine hapo hivyo. Ndio fulani hapo. Oh huyo. Yo, kumbuka huyu ni Mumbia. Bila shaka na kule pia ya bahari ya moja kwa moja. Tuko hapa lounge. Brooklyn anataka lazima perform. Watu wanapigana, mademu kutazama wamekunywa. Wamekunywa nakwambia. Cheki hawa madem wanataka kupigana, wanasema huyu jamaa asitoke hapa kwa stage. Makosa makosa nakwambia. Dem amezua na kuambia mpenzi mtazamaji. Kumbuka haya yote yanapatikana ndani ya Mumbia TV. Subscribe, like, share and comment. Tupo 7 Square Lounge na kuambia. Yo, zite fresh night. Mambo imekuwa mbaya hapa. Vipi? Ukitazama hapa kumejaa watu. Kwani hawa watoki? Wameenda hivyo? Noma sana.